Fue el Nehuajili. Na kwanza kabisa nimeelezee serikali ni ya umma. Serikali ni kazi ya umma inafanya. Serikali ni heshima kwa wananchi ambaye imepewa nafasi ya kuitumikia. Na serikali inafanya kazi hii mnapolipo kodi ya tax, na hiyo kodi ndio inakuwa bajeti ya kufanya naye huduma. Kwa saa hii tumesimamisha uajira. Miezi mbili iliyopita, we have stopped employing. Tumemsimamisha kwanza, tuchunguze tuone kwanza vile tunaajiri, tuone kuwa ni nafasi gani muhimu ya kufanya huduma, ni nafasi gani sio muhimu, ili tupange sawasawa kupeana huduma. Shida kubwa iliyokuweko tulifanya uajira ambaye ilipitisha bajeti ambayo imetengwa kwa kulipa watu mishahara. We overemployed beyond the budget. So nikisikia hata hapa tunasema tutetee watu wengine, na wao ndio walifail ku advise serikali na mimi, so that we do not overshoot the budget. You know, I fail to understand. I fail to understand. Kwa sababu hawezi weka pesa zote za serikali, utoe yote uajiri wachache, ushindwe kupeana huduma kwa wale wakina mama wako Lokichar, wako Kibich, wako Lokichogio, wako Kapedo. Kwa sababu pesa zote umeweka watu wachache ndio wanakula mishahara. Haiwezekani kamwe. Mimi nikiwa bado gavana, haiwezekani. Na wale ambao nimepatia hiyo nafasi ya kuadvise mimi kufanya mzuri, kama wanaharibu hiyo advice na kulete kutekeleza kazi njia ingine, hakuna shida, nitarudi hapa tena. Kuna wengine wanaweza fanya kazi hiyo. So we are conducting a staff audit as of now. Until we are done with that, ndio tutajua ni nafasi gani iko na ni wagani ambaye wamekuwa excess na hakuna kazi wanafanya, wanakula mshahara ya bure, tuwang'atue ili tuweze kupata nafasi ya kuleta waalimu wa ECDs, kulete madaktari wengine na kadhalika. Hakuna haja kuwa na madereva watatu kwa gari moja, madereva wanne kwa gari moja. Na kuna shule ya ECD haina mwalimu, kuna hospitali tunajenga hakuna daktari. So we must look at that, tujaribu kubalance, kwa sababu the most important thing ni huduma kwa wale watu ambaye serikali iko hapa kuwahudumia. Na maneno mengine ni ya ofisi, tukileta hadharani haitakuwa mzuri, tukileta hadharani haitakuwa mzuri. Wale ambao walinipigia kura hapa, mnaamini serikali ya Turkana ni mimi ndio naongoza, na kila kitu ikiharibika unasema Nanok ndiye ameharibika. Na wenye mimi napatia kazi ya kunisaidia mpaka wafanye hiyo kazi vile mimi nataka ifanyiwe. Lakini kama kazi ni kufanya vile wanataka, hatuwezi elewana hapo. Kama kazi yangu ni kutafutia pesa ya kwenda kujifanyia mambo ingine, wale ambao wanagonga serikali yangu, hiyo pesa ndio unatumia wale kuchapa mimi zaidi, hatuwezi elewana. Hatuwezi elewana. Nirwuribere
Ebu ni itu ani aina kente kazi na pisika. Tosu bagi na kazi lo, tete ngaki na kazi lo kupanya ngeraya. Bu itu ana ni ebu ni ya raya iti ni kenga balang ngarake nai. Tameri ya raya iti ngono mera yo, olo giri ya yon, giri to kolea nano. Kimi ya kena angakata dea kake giri to. Mano hani yo. Hawa ndi munasema mimi ni tete. Hao ndio unaambia mimi nitete. Haiwezekani. Ukipewa nafasi ya kusaidia mimi kazi ya kuadvise mimi vile itafanyika mzuri, fanya. Fanya vile inahitajika. Lakini sio tusikizane twende hivi na wewe unataka kupeleka nusu ya serikali yangu pande hii. Haiwezekani hayo. Na niruri ya bunturi yaani, nidhije kintu turi ngakurunga. Niruri, acha mnia. Acha mnia, acha mnia. Acha mnia. Angere, acha mnia. Kwa hivyo, LPMC yetu kunye pole pole. Usione mafuta yako peke yako ndiyo muhimu. Muhimu kwangu ni huduma. Kwa wale watu wengi. Iyo ndiyo muhimu kwangu zaidi. Habari na mwanuru kituturia zaku mwujuka ni ke kipapa ana kato watu maluka mataki nita ama mwuru habi imu nai habi imu nai sanyo kwa kalubo sanyo kwa sanyo kwa sanyo kwa kwa hivyo wacha mimi nipange serikali yangu ule nitaona atoshi nitarudi hapa tena nitoe mwingine hapa. Tuyo sienda mahali ingine. Itakuwa hapa hapa tu. Lakini usiniharibie nikienda kumaliza. Usiniharibie. Adhagia makede kidumia kurulanyo kone lutukani. Meharita haribu nita mara mwengi. Tunga hakede ngini haribu nite. Mutu anafanya makosa huko. Paje nyayo. Anirudi na tamaa. Ngetaka vana ngedumo. Nikameari haka panyana chaona. Tuniketi na wewe wapi nikakwambia nafanya makosa? Hakuna. So tuelewane ikifika hapo. Tuelewane ikifika hapo. Jambo lingine.